Kisa na Mkasa. Mambo vipi mtazamaji wangu wa Kisa na Mkasa? Karibu sana. Leo nipo kwa Njomoke hapa Chanika, Dar es Salaam. Hivi ninavyokuambia, kuna washikaji ambao ni madereva boda boda wawili, mmoja ni Baraka na mwingine anaitwa Fahadi. Hao washikaji walikunjana, wakashikana, wakatoleana alama, ni wakapigana na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa vipi tutafanikiwa kuwapatanisha, kuwakutanisha au itakuwa vipi? Endelea kubaki hapo ambapo upo. Asante sana kwa Chilu Latest Wear kwa kuweza kunivalisha na kupendeza kama ambavyo unaniona. Unapatikana Kariakoo, mtaa Kongo na Pemba, lakini pia Temeke mwisho, mtaa wa Likwati. Tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Sababu alionipelekea kugombana Fahadi kwa sababu mwanangu hakueleweki. Kwa sababu nilishamgea chombo changu, akaondoka nacho kwao Kochore. Chombo nini? Pikipiki. Wewe ni madereva pikipiki? Mimi ni dereva pikipiki. Nikamgea akaondoka nayo huko kwao Chole, akakaa nayo wiki nzima. Avokaa nayo anarudi hapa kijiweni. Siku ya anarudi namwambia mwanangu vipi? Akawa anaanza kupanic yani. Oh mwanangu sijui nina nini, sijui vipi, nikawa simuelewi kwa mbadevo zake. Kwa hiyo ikabidi tugu wa mwisho tukaje kwambia tumekunjana tukapigana. Ah yule bwana si ni vijana ambao tunafanya kazi ya bodaboda au sio bwana. Kwa katika masuala ya kazi yule bwana mimi kwanza kipindi cha nyuma kabisa yani au sio. Mimi nilikuwa na chombo changu ambaye ni cha bosi, ushaona bwana. Baada mimi kuwa na chombo changu, mimi na yule mwenzangu ni njia moja yani katika chimbuko letu, ushaona. Anaanza kwa yule mwenzangu unafuata kwetu. Chimbuko leni wapi? Huko Zalamoni huko. Ushaona. Kwa mimi kwa hapo kijiweni. Yaani tunavyoishi kwa hapo kijiweni ya. Yaani tunaishi kabisa kwa kubaguana, ushaona. Kwa mimi nilikuwa naona sio vema mimi kwa na chombo afu mwenzangu yule chombo wana ukiangalia wa nyumbani. Shida yake ndo yangu mimi ndo yake. Mimi nilikuwa nampatiaga chombo changu kama yani kama ndugu yangu anavyomchukulia. Sio unajua kwa sababu kabila moja sehemu moja tunaotokea wote nilikuwa nampatia chombo changu, ushaona. Kwa kwamba nilikuwa nampatia chombo changu ile bwana alikuwa anafanya kazi au sio? Yaani na maana kutwa nzima akija kwangu mimi anakuja na 5000 7000. Ushaona? Mimi katika 5000 7000 pale naipasua natoa 2000 toa mafuta robaki napasuliana pasu kwa pasu, ushaona? Kwa mimi tena naanza kutafuta tena hesabu ya watu kwa sababu kipindiko na miliki chombo cha boss sio changu kama sasa hivi. Ushaona? Kwa hiyo kwa mimi pale nampa yeye yani natoa 2000 ya mafuta nachobaki tunapasuliana mimi na yeye. Ushanaelewa bwana? Ikaenda mimi kile chombo mwenyewe akakichukua. Kwa mimi nikawajua mawe chombo sina, ushaona. Nikaachana kabisa na kazi za bodaboda na kata kazi zangu za ujenzi. Yaani yule alikuwa ni mwanangu yani, ni rafiki yangu hivi. Kwa marafiki yangu ikabidi chombo uweze kuendesha peke yako, itabidi na mwenzako lazima unampa naye riziki apate. Hana pikipiki hana. Yeye wote ni wa kijiwe. Wote kijiwe kimoja. Siku hiyo nilikuwa nimepumzika, ngamba mwanangu chukua pikipiki leo, fanya day worker na wewe, pata riziki. Akachukua pikipiki, akaondoka kwao huko. Alipoondoka alikuwa nayo kama siku 6 hivi. Yaani ilitakiwa akae nayo siku ngapi? Siku moja kwa sababu dai wake inakuwa siku moja tu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni namlekeshia mwenyewe chombo chake. Hiyo siku 6 azokanazo yeye. Ndio ikafika kipindi mpaka bosi akawa ananifuata mpaka nyumbani. Alivyonifuata nyumbani mwenyewe akawa anataka hela yake. Mimi nikamwambia mama mimi hela hapa sina. Pikipiki na kuna mtu kachukua kaondoka nayo. Kwa hiyo ikafika kipindi mama ikabidi tuchukuane mpaka nyumbani tupandikishane mkataba. Yule mama akaanza kutaka hela yake. Kabidi mama yangu mimi atoe hela amgee yule bosi aondoke. Ndio bosi akachukua hela yake akaondoka. Hela wiki. Siku moja bwana akanifuata. Bwana ndugu yangu anapiga kazi za ujenzi. Mimi nimepata chombo. Ushaona? Chombo kiapa mwanangu atakuwa tunafanya kazi. Safi tunafanya kazi. Nikamwambia sawa, ila mimi kwa sasa hivi siwezi nikaacha huku kwa kutegemea chombo chako cha dei waka. Kipindi mimi wewe unaendesha honda yangu nilikwambia unaniletea hela mbuzi. Je, mimi nikiwa naendesha honda yako nikukuletea hela mbuzi utalizika? Ah, mna mwanangu, kama mimi nilikuwa na yumba, wewe usilipize kisasi. Tutakuwa tunafanya kazi, ushaona? Kweli mimi nikamuelewa kwa ndugu yangu. Nikaachana kazi zile, nikarudi katika masuala ya bodaboda. So ile bwana jomi nilikuwa nafanya kazi yani ile asubuhi saa 12 na msha chombo hadi saa 2 ya usiku nakuta anampelekea 20 25 anakuja kunipa 2000. Ushaona? Na maana hela kibao ni kazi mimi nimemfanyia yeye. Yaani ilipita kama wiki mbili style yake ndio ilikuwa hiyo hiyo. Mimi sikumuuliza wala sikumkooa. Unajua nilikuwa najikaza kiume. Kwa nini mimi mwenyewe kwa hasira zangu nilichokifanya mimi? Siku nilienda kwa msha chombo ile asubuhi nikaondoka nacho nyumbani ambapo huko shamba kwa nipokueleza au sio. Nikakaa ni kama siku 6 hivi, siku 6 au 7 kitu kama hiko. Kiasira yani nikakaa nacho kule ile chombo. Siku ambayo nilogeuka nirudi huko akanieleza bwana vipi kuhusu mazingira? Mbona siku zote mimi sikuoni umeondoka na mimi nilisikia umeondoka kwa kwenu kwa inakuaje masuala ya hela? Mimi ikabidi sasa nimkazie. Ushaona? Ila sio nilikuwa namkazia kwa labda kama nitaka nimkomoe. Hela nilikuwa nayo, ila kwa namkazia kwa kumpima imani yani kama kweli roho anayo au hana. Ushaona? Kweli yule mwanangu roho alikuwa hana. Kwa sababu yule ni rafiki yangu alafu